Oa. Maisha imekuchosha. Watamani hata kujinyonga, umechoka. Hiyo ni ukweli, pastor. Ni ukweli. Nani alikutuma huko ukajimaliza hivyo? Mume yako wapi? Hayuko hapa. Ushakunywa pombe? Tena sana. Sana. Na nimechoka naye. Umechoka. Baada ya kupoteza afya, kupoteza mume. Meza? Niko na watoto. Wangapi? Watatu. Sasa tarajia wakiwa wasichana wa kukomaa wataonja pombe. Ngojea hiyo wakati utaona. Nastaki hivyo, sitaki waonje. Vunja katika madhibao kama utaki. Amen. Huyo mume ni baba yao? Hapana, watoto wangu wako kwa babao. Wapi huko? Huko Mabe. Na wewe unafanya nini hapa kisi? Naishi Rongo. Unampenda huyo mume? Huyo baba watoto nampenda. Unampenda? Na huyo ambaye sio baba watoto? Ah, simpendi. Mbona unakaa naye kimwili? Lakini natamani rudi kwa huyo baba watoto. Natamani rudi kwa huyo baba watoto. Unavuta sigara? Nishaonja mara moja. Bangi? Ah. Sigara? Eh. Pombe? Eh. Pilsner? Obama? Hey. Umeacha pombe? Manake uwezi rudi kwa baba watoto na pombe na usherati. Lazima usarende hawa wanaume wote na pombe na sigara. Ndio Mungu akupe mume wako. Ndoa ni takatifu. Mwili wako ni hekalu ya Kristo. Ukichafua, Kristo atakuchafua. Tufanyaje? Sasa nataka tu nisaidie. Ukusaidia ni niwache sigara. Hizo vitu zote nirudi kwa ndoa yangu. Ha? Hizo vitu zote alafu nirudi kwa ndoa yangu. Hizo vitu zote? Mm. Ziko kwa ndoa yako? Ha? Unaweza kuacha? Ne, naweza acha. Zote? Eh. Leo? Leo. Unapata ndoa pia leo kwa jina la Yesu. Amen.